Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu, vile ambavyo Mungu alisema na mimi kupitia somo ambalo mama alikuwa analifundisha. Ilikuwa ni kuelekea mwishoni mwa mwaka jana, kwenye edha mwezi wa 9 au wa 10 hapo. Mama tukiwa ibada ya mjini, alianza fundisho linalohusu hatua mpya. Na alifundisha maeneo mengi ya hatua mpya. Lakini mimi Roho Mtakatifu alinikumbusha kitu ambacho amekuwa akisema na mimi kwa muda mrefu. Hatua mpya kwenye mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi Roho Mtakatifu kweli kabisa amekuwa akiniambia. Na mimi Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa nikipuuza, nikiendelea vile na kusamani ninavyokuwa kule hata kama ni ofisini. Wakati mwingine naingia gharama kubwa, inabidi nichukue Uber au nichukue taxi kurudi kwa sababu vile ninavyokuwa na kwa siwezi kuwaza kupanda daraja. Yaani nakuaje msiele. Yaani nakuwa sina amani. Yaani nakuwa sina, yaani sina ujasiri wa kutembea hivi barabarani watu anione. Bwana Yesu. Kwa nini? Yaani nakuwa maungo yangu asilimia kubwa yako nje. Ni nguo fupi. Nakuta ni fupi ina mpasuo. Na mimi kwenye ofisi yetu sasa hivi tumehama, lakini hiyo ya huko nyuma ni ofisi ambayo ya uwazi, yani haina partition. Kwa hiyo unakuta nikikaa hivi pale ofisini kwa sababu ile nguo ni fupi tayari, alafu ni hizo mpira zinavutika. Nikikaa unakuta inapanda tena zaidi, inakuwa hata huku saa nyingine. Na mfanya kazi mwenzangu ambaye ni wa kiume kweli, kumbe alikuwa anakwazika. Na mara nyingine tu pia ananiambia leo hivi yani naangalia sema leo. Lakini mimi nilikuwa tu hivyo napotezea. Nilikuwa tu naendelea tu hivyo, naona tu ni kawaida, ila nilikuwa pia sina ule ujasiri wa kumwambia mtu saa nyingine kama nimeokoka. Wakati mwingine hata nikifika huko nakuja kanisani, kuna mwingine ananiuliza unaenda hivyo kanisani? Kanisani kwenu nyewe wanaruhusu muende hivyo? Naombea kanisani kwetu sisi hawana shida, hawaangalii mavazi. Yaani wanaangalia tu moyo. Lakini kumbe sasa yeye hilo neno hana la kwamba ni moyo unahusika. Yeye anaanza tu kuangalia kwanza kwa nje. Kwa kusema ukweli, nilikuwa sina uhuru sana wa kusema kwa habari ya Kristo. Kwa sababu saa nyingine ule unayemwambia ni Muislamu mwenyewe kajisetiri mpaka chini. Yeye haelewi habari ya moyo, sasa akiangalia hivyo. Saa nyingine kumbe wengi wameacha pengine kuja hata kwenye makongamano na waalika kanisani, na waalika labda tu ni ile namna wanavyoniona mimi sijui. Lakini ukweli mavazi yangu yalikuwa ni mafupi. Alafu sasa ikifika saa kuja kanisani, naangalia sana nitafute mtandio au kitu nijifunge. Lakini hiyo hali ilikuwa inaniumiza. Nasema kwa nini kama nakuwa naishi maisha mawili? Yaani naishi ile double life, kwamba kwani hao walioniona huko toka asubuhi mpaka saa hii jioni ni kina nani? Wao wanapaswa kuniona vile na huko kanisani na kuenda, wao wapaswa kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hali zilinisumbua sana, lakini pamoja na hayo kuna sauti tu zilikuwa zinakuja ndani yangu. Kweli kuna wakati nitaacha. Na hizo nguo zipo, baadhi ni hizi hapa. Mimi nikishonaga nguo zangu, kwa kweli mimi ni either ndefu ama ni fupi iwe fupi. Sinaga hizi habari kwamba ishie namna fulani hapa, hapana. Hii hapa ndio nani? Demo. Hivi ukiongeza huku hivi na nyuma unakuta inapanda zaidi hivi. Inakuwa yendi straight. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi hata kwa fundi nikienda, namwambia kabisa, yani usini ikizidi sana goti, namwambia tu apunguze. Kwa sababu sipendi hizo nguo ambazo hazieleweki. Hii sasa nimekuja kuirekebisha baada ya Roho Mtakatifu, baada ya kuwa nimetii. Kwa nikaipasua huku pembeni, ziko kama mbili hivi ambazo nimezipasua kwa navaa na suruali. Na kwa sivai tena lenyewe kama lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama alipokuwa anafundisha hatua mpya, mimi hata kwenye notes zangu kuna mahali nikaandika kabisa veni kwenye mavazi. Niliandika kwa sababu ilikuja tena kwa nguvu. Maana mara nyingi nimekuwa nikitii kwa muda fulani, lakini tena najikuta nimerudia. Kwa nini? Najiona kama sina nguo za kutosha. Saa nyingine sauti tu inakuja ndani yangu inaniambia, "Wewe nguo huna za kutosha, ukishakusanya za kutosha,
utaendelea sasa na hiyo plani. Kwa sasa nile tena narudi naanza tena kuzivaa zile nguo. Lakini ukweli kitokea nikivaa hivyo, kweli ndani yangu nakuwa sina amani. Hiyo siku yani nakuwa sina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama akawa anafundisha baadhi ya vipengele vya kuzingatia ili mtu kuingia hatua mpya. Moja hapo ilikuwa ni nguvu ya kusimamia maamuzi. Sasa hapo hapo ndipo hapo Roho Mtakatifu na nikaelewa kabisa kwenye ile point kwamba veni fanya maamuzi ya hatua mpya kwenye eneo la mavazi. Kwa sababu ni eneo ambalo kiukweli pengine hata labda kiroho niko hapa niliko labda hata hii imechangia mimi sijui. Kwa sababu nimekuwa sina sana ujasiri wa kumsema Yesu nikiwa kwenye haya mavazi. Kwa hivyo mimi nikaamua kuchukua nini hatua this time kutokana na hilo fundisho ilikuja kwangu kwa nguvu sana. Kweli viliongewa vipengele vingi kwenye hatua mpya ya uchumi, vitu vingi aliongea mama, lakini hili la mavazi mimi ndio lilinishikilia sana. Bwana Yesu asifiwe, kiasi kwamba sina tena yani kila sababu inayokuja haina tena nguvu. Kwa hiyo nikaanza kuuza sasa, nikasema nitauza baadhi. Kwa sababu nguo zangu hizo zote nilikuwa nikishona na shona hivyo matipapa. Nilikuwa naona kwamba kwenda ofisini na nguo ambayo sio fupi pia. Yaani naona kama haui professional. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona. Yaani nasema naanzaje yani kuzunguka ofisini afu na nguo hivyo ndefu, kwa sababu mimi siwezi kuvaa hapa katikati. Nikishaamua ndefu, inabidi iwe ndefu. Sio kwamba yani Roho Mtakatifu ndio alisema kwamba niwe navaa za kuburuta hivi, hapana. Ni vile mimi siwezi kuvaa cha katikati hapo. Niweza ndefu ama fupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwao nikaa naangalia ile picha. Nitaweza kweli huko ofisini nianze kuzunguka na hiyo sketi ndefu? Nilikuwa naona kama ofisini kweli inabidi uende kidogo hivyo ukiwa na either nguo fupi. Kwao nikiwa nikishona nguo zangu ni multipurpose, naenda nazo ofisini na kuja nazo pia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi niuze. Nashukuru Mungu aliniinulia wanunuzi nilipotangaza. Kweli wakanunua, kwa sababu ilikuwa kipindi ambacho sina hiyo budget. Sina hiyo budget ya kusema kwamba hizi labda nizigawe tu nianze upya. Kwa hiyo zilinunuliwa na nikapata kianzio, nikachukua vitambaa Kariakoo, nikashona kama sketi mbili tatu hivi. Kasema hizi nitakuwa tunabadilishia hivyo blouse mpaka hapo, naamini Mungu tu. Sasa kwa sababu sasa hivi nikifikiria kununua nguo sifikirii tena huku, ama nikifikiria kushona sifikirii tena huku. Kwa hiyo na imani kwamba nitajijenga na nitakuwa sasa niko vizuri kila eneo kwenda nikiwa na nguo ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwamba nilianza kuvaa hivyo nguo ndefu ile siku ya kwanza ofisini. Kwanza nilianza kwa sababu Roho Mtakatifu aliposema tu na mimi kule ofisini, nikaanza kusema jamani, mimi naenda kubadilika, hamtaniona tena hivi. Nikasema vende wewe, kweli ulivozoea hivyo nguo fupi hivyo nini? Ah, mimi mpaka nikuone. Kweli hiyo siku nilivyojitokeza hivyo na sketi yangu hiyo ndefu, wakani kwanza mlinzi tu, kwanza mlinzi. Mlinzi yule akaniambia, huyo mlinzi ni dada mama hivi. Akaniambia Vene, kumbe unapendeza hivi uko kwenye nguo ndefu. Mimi ile tu ilinipa amani, nikasema kweli huyu ni Bwana amesema na mimi. Kwa hiyo sasa hata mtu yoyote aniambie chochote, kwa sababu najua nilikotoka ndani yangu, nilikotoka huko. Hivi nilivyoanza hii hatua, ni nini kilichonigusa? Sijisikii vibaya. Kuna mmoja akaniambia tu Vene, siku hizi unavaa kimama. Ni mmoja wao aliniambia, lakini nani kasoo ujui. Wewe ujui ni nini kilichosababisha kuwa hivi. Kwa hata sisikii vibaya na naona amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata nipande daladala, hata nimsemeleshe mtu habari ya wokovu, mimi sasa hivi nina ujasiri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya hiyo habit ya kuwa ninachukua hatua narudi nyuma, nilisikia ndani yangu kwamba nichukue sadaka ya shukrani nije kwa mtumishi kumshukuru kwa ajili ya lile neno aliloliachilia likanipa mimi kufanyaje kuchukua hatua katika ile eneo. Sikutegemea angeniambia nije mbele ya kanisa, lakini kweli kulikuwa kuna uzito. Ni siku nyingi nimeenda kushukuru toka hiyo mwaka jana, na naambiwa ushuhuda wako sio mdogo, njoo, kila mtu anahitaji kusikia. Lakini sijui kwa nini tu nilikuwa ukweli nakwepa na sio uzito, lakini nikasema kwa ajili ya Bwana mimi tu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Bwana ndio alisema na mimi. Na nikasema kwamba taenda nishukuru ili nisije tena nikarudi nyuma. Kwa sababu kweli kuna wakati nakuwa niko kwenye gari
ni joto. Yaani nasikia joto sikia bisa jinsi ambavyo maji yanatiririka kwenye miguu huko. Najiuliza hivi huu uamuzi kweli? Uamuzi. Nitaweza lakini kwa sababu nikasema nije niseme asante kwa mtumishi wa Mungu. Ili hata haya mawazo yakinijia, lakini kwa sababu nilisha shukuru kwa ajili ya hili jambo, litanipa nguvu zaidi ya nini? Ya kuendelea mbele na nisirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda wangu kanisa, na hii ndio moja wapo ya nguo ambazo sasa nimechana pembeni na kwa tunavaa na suruali. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na sifa.